Karibu mtazamaji kwenye makala yetu ya Elewa Sheria, ambapo tunapata fursa ya kujadili kile kinachoendelea katika kingo za mahakama kama hii leo, yani na mambo yote tu ambayo yanahusiana na sheria, ili kukupa kuweza kuelewa kinachoendelea katika masuala haya ya sheria mahali popote pale ulipo mtazamaji. Leo tunaangazia swala moja ambalo ni muhimu sana, muingilio wa wanasiasa katika idara za mahakama. Mapema hapo jana ulimsikia kiongozi mkuu wa marais katika idara ya mahakama akiwatahadharisha baadhi ya wanasiasa kutoingilia shughuli za mahakama wakati ambapo zinaendelea. Hapa tunazungumzia kesi inayohusiana sana na kile kinachoendelea kuhusiana na kutangazwa kwa matokeo ya kura ya urais. Upande wa NASA wanataka sana matokeo hayo yatangazwe sehemu za mashinani ambako kura hiyo imepigwa kabla ya kufikishwa Nairobi. Lakini kwa upande mwingine, upande wa Jubilee nao wanasema mwenye mamlaka hayo ni kiongozi katika tume ile ya maadili, tume ya mipaka na uchaguzi hapa nchini Kenya, ni IEBC. Huu ni utata mtazamaji ambao tunaheshimu kwa sasa, yani unaendelea mahakamani, lakini na wakili hapa ambaye kidogo tungependa kujadili kupa wewe pia uweze kuelewa kinachoendelea. Na je, hatua hii inamaanisha nini? Sheria inasema nini? Katiba sasa mtazamaji inasema nini kuhusiana na swala hili? Karibu sana wakili George Githy katika kipindi chetu siku hii ya leo. Nadhani umeipata kabisa mada hii ya leo kuhusiana na huu tata ulioko hivi sasa. Labda kumchanganua mtazamaji wetu, ni kitu gani kinachoendelea hivi sasa mahakamani kuhusiana na tatizo hili? Kuna jamaa walioenda kotini wakijaribu kufafanua sheria ilivyo ya uchaguzi, kwamba wakati uliopita ama uchaguzi zilizopita ni kwamba uchaguzi unaofanywa mashinani hususan katika eneo bunge ndio huwa kuna wale tunaita returning officers ambao ni maafisa wanaomudu uchaguzi. Ndio. Sasa wale huwa kuna zile stesheni za uchaguzi kwa polling station huwa wanachukua majibu yote na kuweka katika pamoja. Na hususan katika mambo ya urais, uchaguzi wa urais wao hutangaza kwamba katika eneo bunge hili kura zimepatikana ni kiasi fulani kwa mtu fulani na mtu fulani. Wale wanaolumbana katika uchaguzi wa urais. Nadhani hivi sasa watasonga mpaka katika county, itakuwa zinatolewa kwa county ama katika maeneo bunge tu. Nani katika maeneo bunge? Maeneo bunge. Maeneo bunge. Sasa ikawa kwamba inaonekana tashwishi ni kwamba majibu ama sheria inasema kwamba majibu yatakavyotangazwa katika eneo bunge huwa si kamilifu. Tukazita inachukuliwa kama ni provisional. Na kwamba tamati yake ni kwamba lazima makamishna wa IBC wakae na waseme kwamba vile alivyotangazwa ni sawa ama wanaweza kuyabatili ama kuyakataa. Ndio. Sasa utata ni kwamba ni kwa nini iwe mtu yuko Nairobi lakini anaweza kukataa matangazo ama majibu yalivyotolewa na maafisa kule nyanjani. Kwa hivyo ikawa kwamba koti ilitathmini na kuona kwamba hakuna ruhusa ya mtu kutakubatili matokeo kama ilivyotangazwa na yule afisa ama returning officer katika eneo bunge kwa sababu ya kwamba yeye hayuko pale na hajatangamana na kule kuhesabu kura na zoezi lenyewe katika mashinani. Kwa hivyo kwamba ubatili huo ama mahakama ikasema kwamba sheria hiyo ni marufuku. Aha. Na ikasema kwamba haiambatani na maadili ya katiba itakavyo kwa sababu inakiuka usawa katika uchaguzi. Aha. Na pia unaleta hitilafu kwamba uchaguzi una uwezekano wa urahisi sana kutokuwa wa haki. Aha. Na huru pia. Hivi sasa hayo ndio ambayo yako mbele ya koti. Naam, hivi sasa tusemavu ni kwamba kwa hivyo uchaguzi ama matokeo yatakavyo yatakavyotangazwa na afisa katika eneo bunge mashinani kule. Sasa hayo ndio yatakuwa ndio ya mwisho. Moja kwa moja yanachanganywa pamoja ili kwamba zoezi hilo katika ngazi za kitaifa ndio litakuwa linatathmini kupitia kwa kikapu chote cha kura zilizokuja pamoja na zilizotangazwa na maafisa hao. Wakili, hebu tuweke sawa, hivi ndio katiba inasema hivi sasa? Hivi ndio katiba inavyosema. Sheria ilikuwa ikisema kwamba Nairobi wale makamishana wa IBC wanaweza geuza
lakini kwamba hilo limekataliwa na koti. Kwamba ikitangazwa katika eneo bunge na wale returning officers, moja kwa moja huwezi badilisha uwezo huo, kwa hivyo umetolewa kutoka kwa makamishana. Wakili sasa kwa Mkenya kaida anajiuliza pale, haya ya kutangazwa na afisa mkuu ambaye yuko hapa jijini Nairobi alitokana wapi sasa? Ni kwa sababu urais huwa tunaita chief returning officer, mkuu kabisa wa wale returning officers nchi nzima ni mwenyekiti, ni mwenyekiti wa IBC. Na huyo ndo ana mamlaka ya kutathmini akipata zile habari kutoka mashinani ama kutoka eneo bunge na wale returning officers, yeye ndo ana uwezo wa kutangaza kwa kamili. Kwa hivyo zile yale matangazo na returning officers ambayo yatafanywa na katika eneo bunge ni provisional results. Kwa hivyo hazina utamati kamili. Kwa hivyo baada wao kutangaza wanazituma Nairobi kwa mkuu wao ambaye ndiye chairman wa IBC na mwenyekiti wa IBC atakalolitangaza ndio likawa ndio sheria linatambua. Na hilo limekataliwa na katiba kama ilivyoashiriwa na koti. Ilivyo hivi sasa unapozungumzia pale nyanjani katika maeneo bunge, bila shaka pande zote si lazima ziwekwe, kuna mawakala kutoka kwa vyama vyote. Naam. Lazima kuwe na nafasi ile yao pia kutia saini kukubaliana na matokeo ambayo yametoka, yametangazwa pale. Naam. Hivi sasa. Naam. Inawezekana. Kwa nini basi tunakuwa na utata kama huu wakati ambapo tumesalia chini ya miezi miwili ama miezi miwili na kwenda kwenye uchaguzi? Tunakuwa ni ile hali ya kumsumbua ama kuisumbua akili ya mwananchi kuhusiana na masuala kama haya. Ni swala nyeti kwa sababu ndiyo, kwa sababu ni kwamba lazima uchaguzi matokeo yawe yanabashiriwa kwa sababu ya kura ya mwananchi alivyopiga. Kwa hivyo kila kura itakayopigwa na mwananchi lazima iwe na mizani yake. Kwamba mtu yeyote atakayejaribu kubatili uchaguzi ama matokeo hayo akawa kwamba anafanya ufisadi, lakini moja kwa moja na hujumu katiba na hususan nguvu za mwananchi alizopewa kwa zoezi kama hilo la ambalo litafanyika tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa hivyo jambo moja ambalo nadhani lina utata ni kwamba ni lazima uchaguzi ufanye kwa njia haki na huru. Kama kuna vipengele katika sheria ambavyo vinaweza kuleta segemnege na sintofahamu kama ilivyokuwa hapo mbeleni, lazima vipengele hivyo vichunguzwe. Ndio vikachunguzwa upya katika kwa mizani ya katiba na ikaonekana kwamba hazifiki kiwango cha katiba kinavyotaka, kwa sababu kuna pengo ambayo watu wanaweza tumia hususan makamishana kugeuza. Na hata tukiangalia kugeuza matokeo. Na ukiangalia kwa mfano wakati Kivuito alivyokuwa akifanya matangazo na pia Bomas ule wakati mkuu utata. Kwa sababu unaona kwamba mashinani matangazo yalisema kura aina fulani, Nairobi aidha zimepunguzwa ama zimeongezwa. Kwa hivyo hilo ndio likala lita utata. Safi kabisa. Hii ni kesi ambayo bila shaka inaendelea. Kwa hivyo tusubiri na nadhani kwamba mahakama ya rufaa itapeana jawabu muhimu, na ikawa ni muhimu tungoje mahakama itakavyosema. Vema, wakili, vile vile leo kuna matukio mbalimbali yametokea. Naam. Na nitakuhusisha kwenye matukio yote. Ya kwanza ni kwamba mahakama imetoa kibali cha kukamatwa kwa Inspector General wa polisi Joseph Boynet siku hii ya leo. Kauli hiyo unaichukuliaje wewe kama wakili? Ni sheria, kama mahakama imepeana uchaguzi imetangaza kwamba lazima bwana Boynet akamatwe. Ikawa kwamba lazima alifanywe. Lakini ni urahisi kusema tu. Ni vigumu sana kumkamata, kwa sababu wale wadogo wake ndio watakayemshika. Wajua ingekuwa ni wadogo sasa Boynet ndamwambia awashike ama wengine wakubwa mambo wamshike, kana kuna urahisi. Wale wadogo kumkamata, swala litakuwa nadhani ni atakayemvisha kengele ni nani. Kwa hivyo nadhani muhimu ni kwamba labda kulitanganua jambo kama hili ni kwamba oda iliyopeanwa, amri iliyopeanwa ni kwa afisi ya Boynet. Lakini itakuwaje kwa afisi wakati amri imetaja jina lake? Naam, kwa sababu yeye ndiye anashikilia afisi. Kuna mambo fulani ilikuwa lazima
ayatimize. Na afisi yake, ndiyo, mamlaka yake ndio anatimiza. Aha. Na katika sheria kama ile huwa unashitaki mtu na afisi yake. Tukaita ni process na judicial review ama aina fulani ya sheria ya kesi ambazo unawasilisha, mm-hmm, ikimlenga mtumishi fulani aidha akose asitishe jambo fulani kuendelea kufanywa ama jambo fulani ni lazima lifanywe. Mm-hmm. Kwa hivyo mtu yule akizembea ama kama kuna utepetevu wa kazi, utendakazi kwa mfano, mtu yule anashurutishwa na koti kufanya jambo fulani. Kwa hivyo ikiwa kwa mfano kuna mtu anapeana stakabadhi na amekataa kupeana stakabadhi, huwa anaweza kushurutishwa na koti, na akikataa basi amri kama ile ya kumshika inaweza peanwa. Ndio ikawa kwamba labda ofisi yake ililengwa kufanya jambo fulani, mm-hmm, haijafanya jambo hilo. Kwa hivyo lazima kuwe kuna aina fulani ya kumshurutisha ili jambo hilo liweze kufanywa. Vyema, napigia picha saa hizi wakili, wakati wa mgomo wa madaktari. Naam. Kuna amri zilitolewa madaktari ama viongozi wa madaktari wafike mahakamani, wakakosa kufika, alafu mwisho walishilizia kutumikia kifungo, mm-hmm, gerezani kwa sababu walipuuza amri ya mahakama. Mkenya sasa anawazia, je, hii sheria ambayo imetengenezwa ama hii sheria ambayo tunayoifuata sote kama taifa kupitia katiba inawalenga watu fulani na kuacha watu fulani? Manake kama unavyosema, itakuwa vigumu kumuona Inspector General amevishwa pingu yuko mahakamani. Naam, sheria inalenga kila mtu. Ni kwamba sheria mtu yote kuanzia juu mpaka chini ni lazima, mm-hmm, atii sheria, mm-hmm, na pia kila mtu ana jukumu la kutii amri ya koti, mm-hmm, lakini tuseme hivi kwamba wale ambao wako kwenye mamlaka, mm-hmm, kuna uhafifu na utepetevu wa kufuatilia, mm-hmm, amri kama hizo za koti kwa sababu ya mamlaka yao, mm-hmm. Kwa mfano sahi uwezi pia na amri kwamba makamu wa rais akamatwe na akakamatwa. Rais uwezi kwa sababu katiba inamlinda moja kwa moja, lakini makamu wa rais kuja chini watu wote. Kwa hivyo mamlaka ndio hapa nchini bado tunabudu mamlaka. Kwa hivyo urahisi wa kutekeleza, mm-hmm, kwa watu wakubwa kuwashika amri kama hizo, mm-hmm, kuna ugumu kidogo. Lakini tuseme hivi kwamba tukiendelea kutimiza katiba ama sheria za katiba, mm-hmm, ni kwamba itafika wakati ambapo kila mtu anaweza kamatwa. Mm-hmm. Nchi zingine zilizoendelea kidemokrasia, hata rais anaweza ngolewa mamlakani na kushtakiwa. Mm-hmm. Ni jambo ambalo bado tuko mbali nalo, lakini mradi tu tupo na sheria inasema hivyo, uh-huh, tuendelee kuitimiza. Boynet sijasema ni mkubwa sana, lakini bado ana mamlaka. Je, ni vipi mdogo wake ataweza kumkamata? Kuna ugumu kidogo. Aha. Lakini nadhani kwamba mamlaka koti itaweza kutafuta njia ya kuamuru kwamba aidha, mm-hmm, atimize wajibu wake, mm-hmm, kama alivyoashiriwa na mkono wa sheria, mm-hmm, ama itabidi pia mkono wa sheria uweze kumkamata. Vyema kabisa. Ni kwamba ni tusubiri tuone. Tuone. Naam. Hivi kumaanisha kwamba sasa anaweza pia na mwakilishi? Naam, lazima ana haki ya kuwakilishwa, ana haki. Na kumbuka kwamba idara ya polisi wako na mawakili wao. Yeye mwenyewe pia ana haki ya kuwakilishwa ili kujitetea. Aha. Kwa hivyo kama yeye kwa mfano alipea amri kwamba jambo fulani lifanywe kwa wadogo wake na halikutimizwa, basi anaweza kujitetea. Kwa hivyo yeye lazima asikizwe pia na ana haki, mm-hmm, na nafasi ya kujitetea. Kumalizia sasa wakili, nataka tu maoni yako kuhusiana na tangazo ambalo limetolewa leo na waziri wa ulinzi ambaye ni Joseph Nkaiseri, akiwaonya baadhi ya wanasiasa dhidi ya kutaja idadi ya kura ambazo wanatarajia ama watakazopata wakati wa uchaguzi mkuu, akisema kwamba haifai kufanya vile, manake ni hali ambayo huenda ikachochea hali ya ghasia za hapa na pale. Hili ni tangazo ambalo amelitoa leo katika kongamano moja alikuwa kwa amehudhuria pale. Unalichukulia na uzito gani tangazo kama hili? Manake tayari kuna wale wamesema tayari sisi tutashinda na 71%, wengine wanasema sisi tutashinda na vitu kama hivyo. Nadhani ni jambo ambalo yeye mwenyewe labda ni maoni yake, lakini kisheria watu wana haki ya kufanya kampeni, watu wana haki ya kujipigia debe, watu wana haki ya kutathmini ushindi utakavyokuwa. Na wao wenyewe pia tumekuwa na kampuni za kufanya utafiti kama huo. Ndiyo, na wanasema nani atapata kitu fulani, nani atapata thuluthi
ya watu ama asilimia fulani ya kura. Kwa hivyo ukianza kuleta mjadala kama huu, nadhani kuna ufinyu kidogo wa mawazo hapo. Kwa hivyo ni kusema kwamba wananchi wana uhuru wa kuendelea kutathmini kura watakazozipata kwa sababu ni haki yao, na hakuna mtu anaweza kuwakataza aidha katika serikali ama nje ya serikali. Na uhuru hapa wa kuzungumza uko wapi? Uko sawa? Uhuru wa kuzungumza haukatazi na hawezi kusitishwa na jambo kama hilo. Kwa hivyo watu wana haki ya kusema ni kura gani watakazopata ama wanafikiri watapata kura gani. Kwa hivyo ile haki ya maoni imelindwa kikatiba na hakuna mtu anaweza kuipunguza ama kuikataa. Kumaanisha ilikuwa makosa hapa kwa waziri. Kama ni maoni yake ni sawa, lakini akishurutisha watu ni makosa. Aha. Naam. Asante sana wakili George Kithi kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Asante sana. Kutupamanulia mawili matatu kuhusiana na swala hili ambalo linaloendelea, na kesi tunafahamu bado iko mahakamani inaendelea, na mtazamaji itakuwa ni wenye kuifuatilia kesi hiyo. Hatimaye tujue uamuzi wake umeangukia katika mizani upande gani. Kumbuka hii ni kesi inayoendelea. Tutaki kuingia ndani sana, manake itakuwa mambo mengine tena. Asante sana mtazamaji wa kutazama taarifa za KTN leo jioni na vile vile makala haya ya Elewa Sheria. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena katika taarifa za mbiu ya KTN kuanzia saa 10 mwendo alasiri. Endelea kuwa nasi.